Nijaribu kuelezea kwa ufupi kwa habari ya hii programu yako ya FL Studio 10 kwa zile hatua za kwanza. Tunaposema shortcut is hii toolbar inafanya nini? Maana yake ni nini? Tunaposema playlist maana yake ni nini? Tunaposema step sequencer maana yake ni nini? Tunaposema browser maana yake ni nini? Sawa. Hatua ya kwanza, ukishaifungua programu yako kama unataka kutengeneza beat, cha kwanza kabisa kuna vitu vya kuviangalia. Kitu cha kwanza kabisa kuangalia hapa ni kuangalia nataka nipige biti ya namna gani. Nataka biti ya taratibu, nataka biti ya haraka haraka, vile unavyoweza wewe. Kwa hiyo ili uweze kujua kwamba biti yangu itakuwa ni ya spidi ya kawaida au ni ya spidi ya juu, cha kwanza uje kwenye hii button hapa. Hii button yako hii hapa. Halafu una left click mara moja. Hiyo button yako kwenye hiyo mouse yako, bonyeza button ya kushoto mara moja ili iwake kama hii inavyowaka nyekundu. Mara moja na bonyeza. Sawa eh? Sasa kwa nini tumebonyeza hivi? Tunataka tujaribu tuone spidi ya biti yetu itakuwa ni spidi ya namna gani. Kwa mfano mimi nitajaribu. Ukisha ruhusu ikiwaka, unakuja mpaka hapa kwenye hii ishara ya kuplay. Hii ni alama ya kuplay. Hii ni alama ya kuonyesha stop. Hii ni alama ya kuonyesha record. Sawa? Lakini hii ni alama inayoonyesha speed, ndio maana hapa imeandikwa tempo. Kwa hiyo ni alama kuonyesha speed ya biti yako. Lakini hapa imeandikwa part, ni pattern. Tunapotengeneza biti zetu tunatakiwa tutofautishe. Kiki lazima ikae sehemu yake. Vinanda lazima vikae sehemu yake. Hizi drums zikae sehemu yake. Na vitu tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kuviweka sehemu moja. Kwa hiyo ndio maana kuna kitu kinaitwa pattern. Nitakuelekeza na utazielewa zaidi. Tumefanya zoezi letu tayari, tumeiwasha hii. Tunabonyeza play. Bonyeza play mara moja ili uweze kusikia speed yako. Unaweza ukaisikia, nafikiri umeweza kuisikia speed ya beat yako. Kwa hiyo mimi nafanya kama nataka nitengeneze biti yangu, nafanya una sasa, ili niweze kupunguza spidi, unatakiwa ukiwa umeiplay hii utakuja mpaka hapa kwenye hii tempo inayoonyesha spidi. Kumbuka hii kasa yangu ikiwa hapa ilipo inaonyesha kama mshale, hii kasa inaonyesha kama mshale, lakini nikija nikiingia hapa inaonyesha kama mshale ambao unaonyesha juu na chini. Sawa? Kwa hiyo ukishafika hapo, kwa hiyo thibitisha usikae huku pembeni. Ila mshale ukae kwenye hii namba 130. Popote lakini kwenye 130 hapa. Ikifika hapa ikionyesha ishara hiyo, bonyeza button yako ya kushoto, hold it. Ishikilie button ya kushoto ya mouse yako, ishikilie. Ukishashikilia utakuwa unashusha chini mouse yako ili kupunguza speed like this. Unaona namba zinapungua. Ukitaka kwenda juu unapandisha juu. Lakini pia unaweza kuacha. Kwa hiyo kwa mfano mimi najaribu biti yangu nisikie speed. Sawa. Mimi naweza nikachagua speed yangu iwe ni ya 81. Lakini nataka nitengeneze biti kwa kuanza na pattern 1. Kwa hiyo nitaiacha hapa ikiwa pattern 1. Na wakati huo ukiwa umechagua hapa ni pattern 1, tunakuja huku kwenye playlist. Sawa? Tunakuja kwenye playlist. Kwa hiyo kwenye playlist hapa unakuja kwenye mstari huu wa kwanza, maana kuna mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, inaendelea. Unakuja kwenye mstari wa kwanza kabisa huu. Unabonyeza
batani yako ya kushoto mara moja. Tayari utakuta kuna kitu kimeingia hapa na imeandika pattern 1. Sasa maana yake ni nini? Kila kitu utakachokitengeneza hapa, mapigo yote utakayotengeneza hapa, automatically hapa yatajinote. Sawa? Automatically hapa yatakuja. Kwa hiyo utaona vizuri mbele utakapokuwa tunaendelea. Kwa hiyo nimethibitisha cha kwanza, nimechagua speed yangu, nimechagua pattern ya ngapi nataka niweke huo mziki wangu, lakini pia nimeruhusu hapa kwenye playlist kwamba ikae hapo. Sawa eh? Sawa. Kwa hiyo umeshajua speed yako itakuwa ni kiasi fulani. Sasa mimi nataka nianze na hapa nataka nifundishe vitu viwili kwa pamoja. Sawa? Nataka nifundishe matumizi ya hii step sequencer au channel window pamoja na playlist. Sasa kinachotakiwa hapa sasa, tunatakiwa tuongeze channel moja, tuongeze channel hapa ya kinanda ili tuweze kupiga tuone nafanyaje. Ili kuongeza channel hapa, tunachokifanya unakuja mpaka kwenye channel. Sawa? Unabonyeza button ya kushoto ya mouse yako mara moja. Unashuka chini mpaka kwenye add one. Unatembea nayo add one, unakuja kutafuta huku vinanda. Huku kuna vitu vingi. Utakuta kuna FL keys, FL slayer na nini, yako mambo mengi huku. Kwa hiyo mimi labda nataka nichukue kinanda kinachopatikana kwenye Rabbit. Nitakuja nitachagua hiki. Tayari programu yangu ya Rabbit imeshajionyesha hapa. Kwa hiyo nitajaribu kuchagua kinanda kile ninachokipenda. Hapa imechagua kwenye slow things, lakini kwenye fascination mimi nitataka nichague piano. Sawa? Alafu huku mimi nitachagua piano, hii ni namba ngapi? Namba 1, 2, 3, 4 au ni vipi? Kwa hiyo nitajaribu kupiga kwa keyboard yangu ili niweze kujua kinanda kipi ni kizuri zaidi. Kili kinanda ni kizuri, lakini unaweza kuangalia kingine ukapanda hapa juu mara moja kwa chaguo cha 11 ukakisikilizia. Sauti zinatofautiana. Ukija kuchagua hiki hapa, hiki just like that. Kwa hiyo mimi nachagua kinanda namba 11 hapa. Nimechagua piano namba 11. Nakuja nakata hapa. Sasa nimesema nataka nianze na key nikifuatana na ile beat. Sawa? Labda nikaanza kutengeneza hapa jinsi inavyokuwa. Utakuja ili utengeneze beat sasa. Uanze, nataka nianze na key. Ili uweze kutengeneza beat. Sasa hapa ni kitu kimoja. Nimesha kupa somo la kwanza kwamba jinsi gani unaweza ukaongeza channel kwenye channel window. Nimekuambia unakuja kwenye channel, unakuja add one, unakuja unatafuta chochote unachokitaka wewe. Sawa? Okay. Sasa tumemaliza. Nataka nikuonyeshe jinsi gani hii playlist inatumika. Sawa? Sasa hapa nitafanya tu haraka haraka ili nikuonyeshe kwenye playlist nini kinachofanyika. Ila kwa somo utakalo kuja nitakuelekeza hatua kwa hatua jinsi ya kuzitengeneza hizi beat. Kwa hiyo tutaenda kwenye hii Rabbit channel tuliongeza, tutabonyeza upande wa kulia mara moja. Sawa? Button yetu ya kulia. Tutaenda kwenye neno piano roll. Sasa hapa ndipo tunapotengeneza muziki wetu. Jaribu kusikiliza. Hapa ndipo tunapotengeneza muziki wetu. Kwa hiyo labda mimi nikawa nimetengeneza tu kiajabu ajabu tu hapa. Nataka nikuonyeshe tu mfano wa playlist jinsi inavyofanya kazi.
Nataka nikuonyeshe playlist jinsi inavyofanya kazi. Sasa ni kitu kimoja. Umeshaona kazi ya channel window, ya kwamba una uwezo kuongeza channel. Lakini pia tulisoma kitu kingine kinaitwa piano roll. Nimesha kuonyesha tayari piano roll, tulijifunza tukasema hii ndio piano roll. Mahali ambapo unaweza ukaweka noti zako, kama hizi tulizoziweka zinaitwa noti. Sawa eh? Noti zako ili uweze kupata muziki. Kwa hiyo tumejifunza tayari hapo. Tumejifunza step sequencer au channel window. Tumeshaangalia piano roll, tumekuja kuiona jinsi unavyoadi hizi ba. Labda kwa nyongeza tu ni kwamba unachokifanya ni kitu kimoja. Nitafundisha zaidi huko mbele, natoa introduction. Unatafuta sauti ambayo unajua wewe unaipenda zaidi na inayoweza kuendana na muziki wako. Ukishaipata kama ni hapa, kwa hiyo unakuja una click hapa ya kushoto yako mara moja, button ya kushoto. Ukibonyeza button ya kulia unaifuta ile. Ukibonyeza kushoto unaileta, ya kulia unaifuta. Kwa hiyo utakuwa unapanga kutokana na wewe vile unavyoweza. Sawa, tumejifunza piano roll, tumejifunza na step sequencer, lakini pia tumeona wakati tulipokuwa tunaweka hivi vitu hapa, tumeona na humu ndani kuna vitu tumeviona hapa kwenye playlist, vidoti vidoti. Maana yake nini? Kadri unavyozidi kufanya marekebisho huku na kwenye playlist navyo vinafanyaje? Vinajionyesha. Sawa eh? Nitatoa maelezo zaidi kuhusu playlist baadaye. Kwa hiyo tumeangalia kwa ufupi playlist, tumeangalia piano roll, tumeangalia na step sequencer. Tuna kitu kingine hatujakiangalia bado. Sehemu ya browser. Sehemu ya browser nalo ni eneo ambalo tuna uwezo wa kupata vyombo mbalimbali ili tuviongeze kwenye channel window vitupatie muziki. Sawa, kwa mfano ninakuja hapa, imeandikwa ni drum kit namba 1. Bonyeza button ya kushoto kwako mara moja, tayari itajifungua, utatesti. Kwa hiyo huku wewe kazi yako ni kuchagua, na ukiridhika nayo, labda umeridhika na hii hapa, labda umeridhika na hii. Kwa hiyo ukiwa katika hapa pa FLS rim 01, unai hold hii, alafu unai drag kuileta hapa. Kwa hiyo ukifanya unafika kwenye hili, alafu unaishikilia button yako ya kushoto, alafu una drag unakuja kuiweka hapo. Mouth yako hiyo hapo nje. Ikiwa hapa itaingia kwenye rabbit. Ikiwa hapa itaingia kwenye snare. Ikiwa hapa itaingia kwenye rabbit. Kwa hiyo ikae hapa. Ukiachia tayari umeongeza channel. Kwa hiyo ni njia nyingine ya kuongeza channel. Njia ya kwanza tulienda kwenye channel, lakini njia pili ni ya kuchukua moja kwa moja kwenye browser kuja kuiadd hapo kwenye channel window. Sawa? Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumeangalia kwa ufupi
matumizi ya kila eneo. Channel window tumeona matumizi yake na jinsi tunavyoweza kuongeza channel huku, lakini pia tumejaribu kuona piano roll, tumejaribu kuona pia piano roll inafanyaje kazi, tumepata kuona, lakini pia tumepata kuona browser inafanyaje kazi, na playlist tumepata kuona kwa uchache jinsi inavyofanya kazi. Labda tu ni jaribu kukutengenezea beat kwa haraka haraka, alafu uweze kupata vionjo kuweza kujua kwamba una uwezo kutengeneza beat kwa kutumia hizi hatua. Asante. Thank you.
Nimefanya haraka haraka kukuonyesha tu jinsi gani mtu anaweza kutengeneza beat. Sijakuambia unatengenezaje. Nimefanya haraka haraka kukupa ile hamasa hamasa ili uweze kujua kabisa kwamba ndani ya dakika kadhaa unaweza kutengeneza beat na kuielewa. Sasa hapa najivunia kitu kimoja kwa sababu tayari tumeshaona kazi ya toolbar na tumejifunza baadhi ya mambo kama hizi ya icon hapa pamoja na icon hizi pamoja na maeneo haya.
ni vitu vya muhimu kujifunza. Tumejifunza na hili eneo pamoja na hili eneo tumejifunza. Sasa kwenye playlist ilikuwa haijatosheleza. Ukiwa una play kuna vitu vya kuangalia hapa. Tunataka tuangalie hapa na hapa ili nieleze playlist vizuri. Ukiplay, ukiweka kwenye part hapa, ama hapa tuko kwenye song. Ukija kwenye part ukikliki mara moja, hii alama nyekundu inahamia kwenye part. Kwa hiyo ukipiga play, itakayo play ni part namba 2, partition 2 maana yake. Ukibadilisha ukileta moja, itakayo piga ni partition namba 1. Jaribu kusikiliza. Ukiweka song, maana yake zitapiga zote part 1 na part 2. Tunakuja kwenye song, tuna play. Okay. Tumeiona kazi ya step sequencer. Tuje kwenye playlist. Ukiwa umeweka kwenye partition, ukiwa na play, huku kwetu kwenye playlist hatutaona mstari ukiwa unaenda hivi unasoma. Kwa sababu tunachokipiga ni partition tu na sio song ya kwenye playlist. Sawa? Kwa hiyo tukiwa kwenye partition, jaribu kuweka play. Wakati na play utaona hakuna mshale unaotoka hapa kwenda hivi. Jaribu kuangalia tena play tena, jaribu kuangalia ili uweze kuona. Kwa tumeona hakuna mshale unaopita. Lakini ukiweka song, ukiplay, kitakacho soma ni huu mshale hapa utakuwa unaelekea kwenda huku. Sasa hiyo ndio kazi ya playlist. Ya kwa playlist kazi yake ni kuweka ule mziki wetu uweze kusomwa wote kama ulivyo. Na kazi ya pili ni kuruhusu mtu kupanga muziki kwa kadri ya vile yeye anavyoweza. Kwa mfano tumeweza kuona hii ni partition namba 1 na hii ni partition namba 2. Sasa unaweza kaongeza, nitakufundisha siku nyingine jinsi ya kuongeza. Unaweza ukairefusha hii. Hii nikaisogeza hapa. Hii nikaileta hapa. Sasa kazi ya playlist nini? Utakuta hapa pote nimeweka. Hapa nikaacha. Utakuta huko chini hapa nimeacha, hapa nimeweka, hapa nimeacha. Hivyo ni kwa maana yake. Kwa sababu kuna wakati katika wimbo wako unataka upige mdundo peke yake. Unataka usikie kinanda chochote. Na kuna wakati unataka usikie kinanda tu. Unataka usikie mdundo wote. Lakini kuna wakati unataka isikike filimbi peke yake. Kuna wakati unataka isikike gitaa peke yake. Kwa hiyo playlist inakuruhusu wewe kuweka nini kipige kwa wakati huo kwenye mziki wako. Kwa hiyo kwa mfano nikiplay hapa, nikianza itakapokuwa anaanza kutembea hapa kwenda hapa, hapa itasoma partition 1 peke yake. Itakapoanza kusoma kutoka hapa kuja hapa, itasoma partition 1 na partition 2. Itakapotoka hapa kuja mpaka hapa, itasoma partition 1 peke yake. Lakini kutoka hapa kuja huku, itasoma partition namba 2. Tujaribu kusikiliza. Sawa, na kwa sehemu utakuwa umepata kitu. Lengo kubwa ilikuwa ni kukujulisha kazi ya playlist, kazi ya step sequencer, browser pamoja na toolbar ikiwepo na piano roll kama tulivyoweza kuiona pale mwanzo. Nikushukuru tu, karibu katika kipindi kijacho tutakapokuwa tunaanza rasmi sasa hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza beat. Nitakuwa nakuelekeza hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza beat. Nikutakia wakati mzuri.